sawa. Mtoto kwa karo ujua na kujua kwa wewe mama kila siku na msema mtoto kutikisa na mimi. Mimba kosa. Eh? Mimba nini? Mkuu, si kwa kawaida. I'm going to talk to Tom today. Now, if I let you get a judge, then I'll be able to tell you what you're doing.